Babe, yes. Ebu enda check ile tire. Kuna issue. Ebu. Yeah, this nini is not nini. I don't know where the problem is. Hii mbele. Check hiyo. Alafu kama uangalie nyingine hapa nyuma. Hii mbele ina issue. Ebu niangalie nyingine. Inaweza kuwa huko. Ebu angalia. Ah. Hii ndio kuna issue. Hii. Ya madam. Mm-hmm. Hii chrome na imeisha. Okay. Itabidi muweke kitu kama konyagi hivi ama Jack Daniels. Hii ni kama imechapa. Ukiangalia hapa, hata hii brake ni kama imeisha. Imechanganyika na mafuta yenye inatoka kwa hii taya ikiguarana. Unaona? Okay. Ikiguarana hivyo, sasa inafanya hii chrome inaisha. Unaelewa? Mm-hmm. Sasa hii chrome itabidi mmeireplace. Juna na hii taya imeanza kukua taya ni kama inaisha. Naenda basi na shule. Ndo maana imekwama ama mko sawa? Imekwama but sielewi kitu unasema. Kitu najaribu kusema, unajua hii ni kama binadamu. System ya hii gari ni kama venye tu mtu anatumia moyo, unaona? Moyo ikipump damu inaenda kwa diaphragm, alafu inapita na reticulum. Sasa Hivyo ndo kwa hii gari, mafuta ikitoka kwa engine, hapo, inapita na reticulum. Inakuja, ndo ipampima, hii taya, ndo ianze kusonga. Okay. But hii isikushtue, juu nitawasaidia kuitengeneza. Wewe ni mekanika? Hiyo isikushtue, madam. Ni vitu nimezoea. Ni mwanaume, anajua. Niko, mimi ni mwanaume. Unaona mwanaume lazima ukuwe unajua kila kitu just in case. Sawa. Nime explain na ile science ngumu. Auwezi elewa, auwezi. Okay. Sasa umesikia hii baridi ama msiki, juu unaona mjavaa purova ama undi. Kuna baridi mingi. Umesikia hiyo baridi, juu hii baridi, acha niwaambie sasa. Hii baridi imetucharaza hii Nairobi mpaka na shindo mbona tuko na wasanii kama Juakali. Kama yeye ni mkali si wake. Kuacha kukua na baridi. Juu sasa, unaona saa hii kwanza, wa create beef na ule msanii mwingine anaitwa Ransom. Alafu sasa wa wake wote. Nairobi hakuwezi kuwa na baridi kama saa hii. Unanielewa? Juu saa hii, Nairobi kitambo ilikuwa baridi. Saa hii kwa barida. Unaona? Ndio najaribu kusema, hii baridi njana actually karibu iniue. Hata niwapee storage unajua. Ebu boss, chill. Kuwasaidia nitawasaidia, lakini lazima mnisikize kwanza. Unanielewa? Hii baridi njana ilikuwa karibu kuniua. Kama si news. Ni venye tu nilianza kuwatch news. Kwanza kuwatch news, nikashtukia nimekuwa sawa. Jua lileta habari moto moto. Kama si habari moto moto, ningekuwa nimesha kufa kitambo sana. Naelewa? Okay. Sasa hii baridi ya saa hii, inahitaji kitu moja. Sema point number one. Point number one. Uji. Uji support. Okay. Uji boost. Ndo? Uji saindie, at least usikufe baridi. Hiyo ndo point number 2. Kuulize, wewe ni comedian? Hapana. Madam, najaribu kuwapea tips. Okay. Oh, niko fani madam. Ambia ni chachira nikindinapo. Sasa, niko na point number 3. Mm-hmm. Point number 3 ni in blankets. In bla? In blankets. Ndio skufe barindi. In blankets, tafuta nduve. Unajua ndofe? Okay. Ndofe ni ile ya kulala kwa kitanda kubwa. Sasa ndio ukijifunika una overheat huko ndani. Unakuwa uko on heat. Juu hii baridi inataka mtu pia akuwe on heat ndio asikufe. Alafu sasa ukuwe na mwanaume. Ukikuwa na mwanaume sasa hiyo ndio ina solve kila kitu. Okay. Na venye mnakaa ni kama mko single. Mko single ama mna date? Ama ni complicated? Ni ngumu sana. Tuko Nairobi. Ni ngumu. Nairobi, alai. Hata Nairobi yenyewe ni ngumu. Na hata roho zenu. Roho zetu sasa zimefanya. Ni kama ni ngumu pia. But iko sawa, ingia kwa gari. Ingia kwa gari ni wasaidie. Lakini mimi naweza tu wasukumia. Tutasukumia. Tukisukuma irudi chini. Nitakuwa nimewaserve kwa vegetarian. Unajua. Gari haijakwama bro. Umesema ulikuwa unaongelea kitu. Hii chrome naweza shughulikia. Ingia kwa gari. Sawa.
Hii ni kitu unaweza fanya tu saa hii. Unakaa nyuma ama mbele? Hapa tu. Oh, hapa nyuma? Mm. Oh, back seat. Back seat. Haya, sawa sawa. Okay. Haya. Yeah. Gurumisha tu, itakuwa sawa, usijali. Gurumisha. Kama mtu alikuwa anashindwa kesho gurumisha gari na hata haina shinda. So mkosa iko sawa, gari iko sawa. Ningewalipisha lakini ni venye siku yangu na roho mbaya. Ningekuwa nishawalipisha. Lakini sasa madam hamwezi niacha. Afadhali hata mnikindnap. Bro. Hey. Hamwezi niacha nikae hapa mbele. Hapo. Tuende tu kwenye mnaenda. Mnaenda wapi? Nataka kurudi nyuma. Oh, mnarudi huko nyuma? Yeah. Hizo tips nimewasaidia nazo ni mingi sana, itabidi hata mnunulie chakula. Eh. Hey.